Mtaalamu wa masuala ya ardhi John Manyara ameelezea tukio hilo kama la dharura na kuwaomba wakaazi kushirikiana ili kuwaokoa pamoja na mifugo yao. Having what we call a landslide in its initial phase. Already we have a fault line, as you can see where I'm standing here. This is already a fault line. And this fault plain, actually fault area, is covering an area of 1 kilometer square. Ameelezea kuwa ardhi hiyo iliporomoka zaidi ya futi 2 chini kufuatia mafuriko iliyofanya udongo kuwa mzito huku ikiharibu ardhi. So far the land has sunk for 2 feet. It has moved down 2 feet and then it has gone, actually sunk now 2 feet. So it has started slowly sliding the slope. Already the families which are affected are 29 homes. Kihara ameelekeza chifu wa eneo hilo kuchunguza na kuhakikisha ziara ya uhamisho itaendelea bila tashwishi, huku polisi wakipiga doria maeneo hayo. So it was necessary also to come and see, have a forum with the affected families to ensure that they can understand what the experts have already explained to us. And after our meeting, we have agreed with the affected families. They are going to ensure they have also been able to move. With the chief and the DC of the area, and we are lucky we also have the member of the county assembly, that the arrangement on the movement will be coordinated properly. Mwakilishi wa wadi ya Sensi, Paul Angwenyi, amelalamika hasara ya wakaazi katika maeneo hayo iliyopata nyufa. We are calling upon the national government, because this disaster is beyond even the county government. This disaster is beyond the county government. We are asking the national government, in collaboration with the county government, to address these issues. First is to deal with the humanitarian needs for our people. Mkazi mmoja, Andrew Nyangema, amesema hii ni mara ya pili kushuhudia janga kama hilo, nyumba yake ikiwa iliporomoka miaka 10 iliyopita, huku ikiwa imepata nyufa sasa. Beleni hapo nyumba yangu ilingia chini kabisa. Hata saa hii tukijimba hapo tutaweza kukuta hiyo nyumba iko hapo chini. Nikahama hapo, nikasonga chuu kidogo, nikafikiri nimeenda mahali mzuri. Na hapo pia nyumba nyingine hiyo niliamia imepasuka. Kwa saa hizi watu yangu hawaishi hapa, wanaishi nakuru. Bila mimi naongea hivi. Hapa nyumbani ni mimi peke yangu, mimi niko hapa.